warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala rasuli Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu na msiokuwa Waislamu, inshallah biidhnillah, asubuhi ya leo tuna kilima moja tu ya kuambia watu kuhusiana na Mungu. Mambo mengi yanasemwa, mambo mengi yanajitokeza. Waislamu sisi tuna itikadi na tunaamini kwamba Mungu wa kweli anaitwa Allahu subhanahu wa ta'ala. Lakini kwa watu upande wa pili wasiokuwa Waislamu huwa wanatupa shida sana na kutangaza kwamba Yesu ndiyo Mungu. Kwa hiyo mimi nataka niwafundishe kwa muda wa dakika tano kuhusiana na Bwana Yesu. Ndugu zangu, Yesu hawezi kuwa Mungu wala hana sifa za Mungu, kwa sababu ukisoma kwa mujibu wa Qur'ani sura ya pili aya 255, Mungu anasema Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Mungu yeye peke yake, hakuna mola isipokuwa yeye, msimamia wa kila jambo, hasinzii wala halali usingizi. Sifa ya Mungu ni kutosinzia wala kutolala usingizi. Lakini ukisoma Zaburi 121 mstari wa 4, andiko nalo linasema, naam Bwana Mungu hata sinzia wala hata lala usingizi. Tizama Qur'an, tizama Biblia zinavyokubaliana, kwa sababu Mungu anasema katika Qur'an, inna hadha la fi suhufil ula suhufi Ibrahima wa Musa. Yaliomo katika Qur'an ndio yaliomo katika vitabu vilivyotangulia. Qur'an inathibitisha Mungu hasinzii wala halali. Biblia inathibitisha Mungu hasinzii wala halali. Lakini ukisoma Mathayo 8 mstari wa 23, Bwana Yesu akapanda chomboni na wanafunzi wake, kukawa na msukosuko mkuu baharini. Wanafunzi wanakwenda kumuamsha Bwana Yesu, naye Bwana Yesu alikuwa amelala usingizi. Jifunze, kama Qur'ani inasema Mungu halali, Biblia inasema Mungu halali, lakini Yesu katika Mathayo 8:23 andiko linasema Bwana Yesu alilala usingizi. Nini tunabishana? Tunatofautiana nini wakati maandiko yako wazi? Si hivyo tu, ukisoma katika Luka 6 mstari wa 12, Bwana Yesu akaenda milimani akakesha usiku kucha katika kumuomba Mungu. Yesu mwenyewe anajua yupo wa kuombwa, ambaye ndiye Mungu, na ndio maana yeye anakwenda kumuomba Mungu. Lakini ukisoma Qur'ani katika sura ya 5 aya 116, habari za siku ya kiyama, Mungu atamuuliza Yesu, a anta qulta linnasi ittakhidhuni wa ummiya ilahaini min duni la, wewe Yesu eti umewaambia watu wakufanye wewe na mama yako, mniache mimi Mungu wa kweli wakufanye ninyi Mungu? Yesu atakataa, atasema subhanaka, umetakasika Mwenyezi Mungu, ma yakunu li an aqula ma laysa li bi haqqi, mimi siwezi kusema jambo ambalo si haki yangu kulisema, in kuntu qultuhu faqad alimta, kama mimi ningesema wewe ungejua. Mwisho wa aya Yesu anasema sikuwaambia hivyo isipokuwa mambo ambayo umeniamrisha, an a'budu Allah, ni kumwabudu Mwenyezi Mungu, Mola wangu na Mola wao. Maneno haya Bwana Yesu aliyasema katika 20:17 kitabu cha Yohana, alipomwambia mamake usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie ninapaa kwenda kwa Baba yangu, naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu mimi Yesu, naye ni Mungu wenu. Inatosha kwa maneno haya kujidhihirisha, kufahamu, kutambua kwamba Yesu kumbe sio Mungu, yeye mwenyewe ana Mungu wake. Lakini unapoendelea kusoma maandiko tena yaliyojaa katika Mathayo 8 mstari wa 40, andiko hili ukilitaka kulipata vizuri lazima uanze katika kitabu cha Hesabu 19:23, Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute. Ukija katika kitabu cha Mathayo 8 mstari wa 40, Yesu anawaambia Wayahudi, lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu. Yesu anasema yeye mtu, wanatokea watu wanasema Yesu Mungu. Mnajifunza kwa nani? Kwani katika Mathayo 11:29 mwenyewe anasema jitieni nira yangu mjifunze kwangu. Kama kujifunza kwake, anasema yeye mtu ambaye nimewaambia iliyo ya kweli niliyoisikia kutoka kwa Mungu. Yesu mwenyewe
anatuambia maneno yaliyo ya kweli aliyoyasikia kutoka kwa Mungu. We ndugu yangu Mkristo katika Adam, ndugu zangu msiokuwa na dini, ndugu zangu Waislamu, tatizo liko wapi? Inafika mahala tunamtangaza Yesu Mungu ambaye ni mwanadamu kwa mujibu wa Timotheo wa kwanza 2:5. Yesu ni mwanadamu aliyekuja duniani, aliyetumwa kwa wana wa Israeli. Tunapata wapi ushahidi wa kutamka Yesu Mungu? Yesu sio Mungu, Yesu anabaki kuwa mtu, Yesu anabaki kuwa mwanadamu kwa mujibu wa Ibrania 3:1. Enyi wana wa Israeli, mtafakarini sana mtume Yesu. Kwa maneno haya yatosha kuwa mafundisho katika asubuhi ya leo. Tujifunze kwamba Yesu ni mwanadamu, Yesu ni mtu wala siye Mungu, aliyepewa cheo cha utume katika Mathayo 15:24. Anasema sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Kwa mujibu wa Qur'ani, Mungu anasema wa rasulan ila bani Israel, na tumemfanya mtume kwa wana wa Israel. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ukitaka mawasiliano na mimi, anayetaka mjadala na mimi, mwenye matatizo, anitafute Ustadhi Shafisho Maripango 0716 74 74 59. Niko tayari saa yoyote, time yoyote, kwa mjadala wa dini. Nipigie simu na nitakufuata popote ulipo. Wabillahi tawfiq.